Yo, so I'm at Commentators Show. It's yes, called the Weekend Warm Up. Wameiba Kila Kitu ya Obinna Show Live. Manega, angalia ni set. Angalia, kiti ya guest ndiyo hii. Alafu wana plants. Ona, ona. Alafu, hata introduction venye anasema ati, oh, wacha kwanza tupate tu, tupate kadekoram ni nini nini, watu wakamkam ni nini nini. Hizo sote. Bro, everything, they even have my problems. I have sound problems. He has sound problems. And then, mbaka mama county, hawa kuna sister county, kuna kishori, kishori kilinileta drinks hapa. And then now, tunamaliza, ananita tupige picha, hapa. I'm like, my G. Like, how much is enough? Come, how yes, much is enough? How much is enough? Usichukue vitu zote. Hatujachukua kila kitu. Kidogo tu mpate demu wa Facebook. Hata nyimu tatara demu wa Twitter. Ama demu wa wapi mumlete hapa. Hey. Demu wa IG. Kila kitu. Ona man. Yes. Damn. Sir. Okay, thanks for coming up. Drew, bro. Yeah, kama moja watch kipini na mea ni kule mrenda. Watch it on his channel. Tukule mrenda, man. Yes, I'm sir. Like, yo. Thank you, sir. Pichango napigia wapi? Tunapiga tu hapo mbele. Tukae tena hapa kwenye makako yangu. Mimi sikae hapo kwenye kaa hapa. Change kitu. Change kitu bwana. Wezi fanya kila kitu wewe. Ah ah. Nimekataa sasa. Hapo kukaa kwa desk is where I draw the line. Oh, tusimame. Oh, haya ndio hiyo. Tuko live, tuko live, tuko live. Ndio studio hapo. Yes. This studio is called Kelele TV Studio. Kelele TV Studios. Yes. YouTube yako ulikuwa unasema imefika wapi? Kelele TV 100 people fike 1000. Yes. This page is called Kelele TV. Kelele TV. Yes. Iko na makelele. No makelele. Yeah, so ni aje fikeni hapo Kelele TV. Yes. On YouTube, subscribe wafikisha 100,000 wa feel fit wapate that silver button. That's bad. Yeah. That's what's up. That's what's up. Yes, sir. That's what's